Karibu tena mpenzi mtazamaji na rafiki wa Kenya Online TV. Hiki kipindi leo tunazungumzia yale maneno ama yale mambo ambayo tuliushuhudia jana mnamo Jumapili wa tarehe 12 mwezi wa 7. Ya kwanza tunazungumzia yale masuala haya ama yale mambo ambayo tuliushuhudia kule Nyahururu. Kumbuka kwamba jana kulikuwa na ile team Linda Mwananchi kulikuwa na wale viongozi ambao walikuwa kule Nyahururu na wengine walikuwa kule Kisumu. Tukianza na Nyahururu, tuliona kwamba yule ambaye ni gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, mlinzi wake alipigwa risasi na akajeruhiwa. Na kule Kisumu tuliona kwamba wahuni walivamia kanisa la ACK St. Stephen's pale Milimani, ambapo viongozi wa Linda Mwananchi James Orengo, gavana wa Siaya, na Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, walikuwa wamelengwa. Na leo tukiangalia kwenye picha mtandaoni, tunaona picha tofauti na picha za kuhuzunisha hasa. Na tukiangalia kwenye magazeti ya siku hii ya leo, tunaanza na The Standard. The Standard headline inasema the madness of a nation. The country is teetering on the edge as goons take over streets. Political violence is becoming the new normal, with armed gangs attacking opposition leaders and disrupting their meeting. Those charged with safeguarding the national security, those are Interior CS Kipchumba Murkomen and PS Raymond Omolo, stand accused by critics of allowing politics to overshadow their constitutional duty to protect life and protect property. President Ruto has remained conspicuously silent. Unless decision action is taken, the country risks complete breakdown of law and order. The Standard headline inatukumbusha what happened in Haiti. Remember Haiti? These are the kinds of things that started in Haiti, the goon culture up to now. And you remember the reason why Kenyan soldiers were sent to Haiti, because goons had already taken over the country. When you look at the Standard, the Sunday Standard, day of mayhem, violence, gunfire. Yesterday along Gilgil Nyandarua Road has cast a dark shadow over the Olkalau parliamentary by-election. Remember, on Thursday we're going to have Olkalau by-election. Nakumbuka kwamba kulikuwa na matukio fulani hapa pale Olkalau. Tunaambiwa kwamba yule ambaye ni chairman wa IBC amesema despite all the things that has happened in Olkalau, the election is still on, and the residents of Olkalau are going to vote in their member of parliament on Thursday. So there was a report high-spaced by as masked armed men suspected to be state operators accused DCP campaign entourage, ending in a dramatic crash. Remember what we saw in Olkalau. Taifa Leo ni mdomo kaya tu. Hili gazeti linazungumzia yale ambayo yalitokea jana na yale ambayo yanatokea kule Olkalau. Kumbuka kwamba Olkalau, jinsi ambavyo nimewaarifu, Olkalau still the by-election is on, and jana msafara ya Linda Mwananchi jijini Kisumu na Nyahururu ilivamiwa, huku watu kadhaa wakijeruhiwa na mali kuharibiwa. Uhuni huo unajiri siku moja baada ya ghasia kuripotiwa baina ya mkutano ya kampeni ya DCP na UDA Olkalau, na wiki moja baada ya mashambulizo ya Keumbu, Kisii. Remember what happened in Kisii, where Edwin Sifuna and Linda Mwananchi Brigade were also attacked in Keumbu. So all in all, the president, the cabinet secretary in charge of interior, and the principal secretary in charge of interior, they have to do something. Even though we have there are political differences, but we only have one country to protect.
We only have one country to protect. Let the interior, those in charge for security, Murkomen, Omolo, and Douglas Kanja. Remember, we only have one country, no other country.